kualika gavana wa Kisii Mheshimiwa James Omariba Ongwae. Aba kusiba binto chigaba na chirabo no chigo kuana parabe kango muziki chigaba na bano chigo kuana babo jona bande inde tokoro mukutano ena moy karansa ikaransa kimoranje ikaransa abantu bamindo meeting yarengengi yatetera byaba gusiba mindo bona bagaba na barega ganta gete bakuane lakini batara kuana there are three deputy governors bamindo barega iga tobwate deputy governor korusiaya tobwate deputy governor koruoma bay tokatware deputy governor korunyamira. Those deputy governors, please come here, all of you, the three of you, please. Aba deputy governor abunchuga abosio, buango tokoro mukutano buango. Uyu ni Hamilton Orata. Hamilton Orata ni deputy governor wa Homa Bay. Just greet the Kisii. Watu wa Kisii amjambo. Wangapi wanapenda baba aingie ukulu? Asanteni sana. Na huyu mwingine ni Dr. James Okumbe, Deputy Governor wa Siaya. Wa Kisii oye. Nikirudi pale Siaya, nitapeleka ujumbe na report kamili. Ati watu wa Kisii wamesema baba Raila Molo Odinga tosha. Mungu awabariki. Asanti. Oyo igo ande no deputy governor itokoru nyamira Dr. James Gesami. Abantu ba mintombu ya mono garankwa ni gambu ya mole mbu ya mole. Mbu ya mole. Esa marie tenkoro kwa mweshimia Dr. Gesami. Deputy governor nyamira. Na veire na papa. For many years no montombu ya toko chikura this year. Mbu ya mono. Mbu ya mono mbu ya mono. Sasa mintaita governor wa Kisumu, Professor Anyang' Nyong'o. Aya. Abantu ba minto bya mure. Abantu ba minto bya mure. Vijana tirim, vijana tirim, wakina mama tialalala. Asanteni sana. Mimi nimefika hapa nikivaa kofia mbili. Kofia ngapi? Moja kama gavana wa Kisumu Europe, moja kama gavana wa Kisumu Europe, ama sivyo? Ingine kama katibu mkuu wa chama chetu cha ODM wa zamani, sawa sawa. Na nina maombi. Kwanza kabisa ningependa kuomba waandishi wa habari, leo hii tulikuwa huko Nyamira, sawa sawa, tumekuja mpaka Karoka, sawa sawa, na sasa tuko hapa Kisii. Mimi naona ya kwamba watu wa Kisii kwa jumla, Nyamira kwa jumla, ni wafuasi wa chama chetu cha ODM. Sawa sawa. Waandishi wa habari, tafadhali ndika hiyo. Sawa sawa. Tuko pamoja. Ya pili, tulikuwa huko Nyamira. Mimi mwenyewe niliona ya kwamba tulikuwa huko na watu 30,000. Sawa sawa. Na hapa Karoka tulikuwa na nusu milioni wa watu, sawa sawa. Na hapa Kisii ukiona mpaka kuko ni watu 1 million, sawa sawa. Waandishi wa habari, tafadhali andika hiyo, sawa sawa. Ombi langu la mwisho
nitapaka kuwaomba. Kwanza nitawatakia heri na baraka katika uchaguzi. Lakini ningependa kuomba viongozi hapa Kisii, tafadhali tukaeni chini, tusilikizane, tuwe katika familia moja, watu wa ODM. ODM, Azimio, na tena sisi zote ni wafuasi wa ODM, wafuasi wa vuguvugu la Azimio, ni watoto wa baba. Sawa sawa, lazima watoto wa baba waketi chini katika nyumba moja. Sawa sawa, hakuna haja kutofautiana. Tafadhali, waenga wanasema ya kwamba umoja ni nini, utengano ni nini. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Asante, asante sana. Sasa nitaita governor wa ile kaunti kubwa ya Kakamega, Dr. Wycliffe Ambesa Oparanya. Wakisii oye! Vijana oye! Sijaona watu kama hawa. Nilifikiria kule kwangu Buhungu tu ndio tulikuwa na watu. Hapa ndio tuko na watu. Naangalia macho kilomita 2 na hata sioni watu mwisho. Tusalamiane kwa hewa, kwa hayo kusalamiane kwa hewa. Na kweli nimekuja hapa kuhakikisha ya kwamba Wakisii wote watapigia Raila Amolo Odinga ku, si ndio? Waje mimi niseme. Nataka tu niseme jambo moja. Baba ameongea hapa mambo mengi. Na mimi nimekuwa na nafasi ya kufanya na baba kazi nikiwa waziri wa mipango na yeye akiwa waziri mkuu. Baba ndio alisaidia Rais Mwai Kibaki kufufua uchumi wake wakati yeye alikuwa rais, na mimi nina hakika yale yote amesema leo ataweza kufufua uchumi wa nchi hii mpaka ifike 10%. Nyinyi wananchi wote ambao mna shida ya kazi, muwe na pesa mfukoni mwenu. Kwa hivyo namuomba tarehe 9 mwezi wa 8 mupikie Raila Amolo Odinga. Kule kwetu Western tuliamua kitambu ni Raila Amolo Odinga. Tuna vijana wetu wawili ambao walikimbia wakaenda kwa Ruto. Hao walikimbia kwenda kwa Ruto kukua watu wa mkono kwa Ruto, ni walienda peke yao. Wanaingia Western wote wako na Raila Amolo Odinga. Asante, asante, asante Governor, Chairman Emeritus wa Council of Governors. Sasa, asante Governor Kone Rasanga. Kisii oye! Kisii oye! Mimi kwanza, mimi ni kama Mkisii, sababu masomo yangu nilijokuwa Kisii hapa tu. Kwa hivyo hata tabia yangu ni kama ya Mkisii. Na hata bila mimi nakaa pale, naona ni nani atakuwa governor ya Kisii. Niseme ama nisiseme? Haya,
Maneno moja tu. Mimi wakati nimekuwa governor ya Katisa, nimeona ya kwamba vijana hawana kazi. Na vijana wanaoa usiku na mchana. Na hawana mali ya kulipa kwa wazazi wa wasichana. Kweli ama sio kweli? Kwa hivyo mimi nataka kupatia Simbarati kazi. Hello? Aya. Iko namna hii. Vile nilikuwa nakaa kwa hiyo ofisi, iko pesa kutoka kwa national government. Na baba amesema juzi, anataka kupandisha hiyo pesa from 15% to 35%. Na mimi naomba tu, ya kwamba 2% ya hiyo pesa iwekwe na Simbarati uangalie hiyo. Iwekwe hiyo pesa, iwekwe. Hello? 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 Aya. Iyo pesa mimi nataka iwekwe hata kama ni 2% ya kulipa nini? Mahari. Sababu yake iko wasichana wa Kisii wameolewa kwa Wajaluo. Si ndio hiyo? Na sisi hapana patanga pesa. Kweli ama sio kweli? Ya pili, baba, ile maneno mbaya ni ya kwamba wale hawana kazi wanaenda kuandika kazi ya bodaboda. Ama namna gani? Na boda boda vile wanaweka wasichana kwa pikipiki. Eh? Vile wanaweka na wanaenda. Kama wanafika kwa bump, sahile wamepika kwa bump, hata kama wamebeba bibi yako, so utalia? Unalia ama huli? Asanteni sana. Asanti, asanti, governor, asanti. Sasa, ninaita governor wa 001. Maisha ni yangu, weshugulika na yako. Gavana, napenda za kwangu, weshugulika na kwako. Misi pangwe mgui, sipangwe mgui. Jisi pangwe mgui, sipangwe mgui. Misi pangwe mgui. Kisii tusalimiane na mkono namna hii na mimi nilikuwa nafikiri ndio kiboko ya mikutano, lakini nimekuja Kisii, nimeona umma sio wa kawaida, na nimewaambia kama ni noma, kama ni mbaya, kama ni noma, kama ni mbaya, mimi nataka niseme machache. Mimi nilitangaza nikisema kwamba William Ruto lazima aheshimu Raila Amolo Odinga. Na tukamwambia ukikosa kuheshimu tutakulazimisha uheshimu. Na mimi nataka niseme wana Kisii wasikie, tayari tumemfinya kumfinya. Hajasikia hiyo? Tumefanya nini? Tumemfinya kumfinya. Hawajasikia hiyo? Tumemfinya. Ameenda Ulaya, amechukua milioni 107 pesa ya wananchi, akabeba wenzake, akaingia ndege first class paka Amerika kwenda kulalamika. My friend, kura haiko Amerika, kura iko hapa Kenya hapa. Amesikia hiyo? Kura iko wapi? Hapa hapa. Mambo ni kwa ground, sivyo? So yeye amechukua pesa ya umma, and I want to, mimi nataka niseme ieleweke,
There is no way William Ruto atakuja kwa jukwaa aseme atapatia bodaboda pesa milioni moja, milioni mbili, alafu achukue milioni 107 ende America. Inawezekana kweli hiyo? Inawezekana? Anatubeba ufala. Anatubeba ufala. Tutakubali? Mimi nataka niulize wana Kisii. William Ruto amekuwa rais kwanza, naibu wa rais kwanza mwaka gani? 2013. Ni mnajua kuhesabu nyinyi? Mutahesabu na mimi? 2013, 2014, 2020, 2020, 2020, 2020. Unakuja Kisii na Wilbaro, kwenda kabisa. Akwende, akwende, akwende. Nataka niwaulize swali lengine. Mimi nimefanya kazi na Raila Amolo Odinga. Najua yeye ni mkweli. Yeye ni mwadilifu. Akisema lake ufanya. Ni mweka ahadi. William Ruto, mnajua ahadi hata moja aliyoweka nyinyi? Mnajua hiyo? Mmewahi kuona hata ahadi moja ameweka? Mmewahi kusikia ahadi moja ameweka? Mimi nilimuimbia nyimbo, pia nataka tumuimbie pamoja. Tutakubali? Mnajua ile nyimbo party after party? Party after party after party after party. Mnajua hiyo? Sasa tutabadilisha ya Ruto. Yake ni promise after promise. Promise after promise after. Aya, tuimbeni sasa. Promise after promise. Hey, hey, Kisii imewaka moto. Wapi nduru ya Raila Amolo Odinga? Sasa nataka niwaulize, tarehe 9 mwezi wa 8, mimi nawaambia tarehe 9 mwezi wa 8 saa 5 usiku, rais wa 5 atakuwa Raila Amolo Odinga. Baba jasikia hiyo? Nataka turudie sisi wote pamoja, tuko pamoja. Tarehe 9 mwezi wa 8 saa 5 usiku, rais wa 5 atakuwa Raila Amolo. Na wewe William Ruto, jipange kukubali matokeo. William Ruto, jipange kukubali matokeo. Ajasikia ya William Ruto, jipange kukubali matokeo. Wapi nduru ya Raila aje afunge mkutano? Hello. Hello. Abaguzi. Niko na maneno mbili peke yake. Kwanza ni salamu kutoka watu wawili. Moja, Rais Uhuru Muigai Kenyatta, mnapokea? Pili ni kijana wenu hapa ambaye ni vile vile ni kijana yangu, Mheshimiwa Fred Matiang'i. Tumeweka yeye afanye kazi ya kuhakikisha ya kwamba uchaguzi itakuwa free and free and yeah. Wale jamaa wakiongea Tangatanga, wakiongea juu yangu, wanasema mtu wa kite, mtu wa kite, tutaambia tendawili, tendawili, tendawili. Alifuata nyayo za swara akinusa, nyayo zikapanda, akapasuka msanda. Ni nani huyo? Ni nani huyo? Ameshindwa. Unipatie mji basi. Kisii. Kisii City. Huyo ni fisi. Ni fisi. Unajua fisi? Unajua hadithi ya fisi? Unajua? Hadithi, hadithi. Hadithi, hadithi. Fisi alienda kwa yule mfugaji
akamwambia mfugaji ati mimi nimeokoka sasa. Sikuli nyama tena. Nimeingia kwa dini ya Kihindi. Sasa mimi nakula tu mboga peke yake. Akamwambia ukitaka kujua vizuri nikubali mimi niingie ndani ya zizi yako nilale na kondoo yako. Mwenye zizi akakubali kisa ingie katika zizi yake. Akaenda kulala huko. Asubuhi jamaa alfajiri alipoenda kule zizi kufungua alipata nini? Hakupata hata kondoo hata moja. Zilienda zote, sio? Sawa. Sasa hapa Kenya fizi ni nani? Fizi ni nani? Amekuja mjivisha nguo ya kondoo. Anakuja asemi ngao. Ngao. Sasa anasema ah. Ah. Ujiadhari, Mungu abariki.